Kitabu cha Zaburi kimetuambia jinsi ya kuishi kwa amani na Mungu. Sasa kitabu cha Mithali kinatuambia jinsi ya kuishi kwa amani na watu. Zaburi ilitusaidia kujua jinsi ya kuabudu. Mithali itatusaidia kujua jinsi ya kutembea. Sasa neno la Kiebrania lililotafsiriwa Mithali linatokana na neno la mzizi mashal, ambalo linamaanisha sheria. Kwa hivyo Methali ni sheria au kanuni inayotusaidia kuishi kwa hekima. Methali zina njia ya kusema mengi kwa maneno machache, sivyo? Na zinapatikana kwa kweli katika kila tamaduni duniani kote. Pengine umewahi kutumia nyingi kati ya hizo, kama vile ni bora kuwa ufukweni ukitamani ungekuwa unavuka bahari kuliko kuvuka bahari ukitamani ungekuwa ufukweni. Methali ambayo mara nyingi nimeiweka katika vitendo inasema hivi: kimya chako kinaweza kufasiriwa vibaya, lakini hakiwezi kunukuliwa vibaya. Sasa hakuna methali yoyote duniani ambayo ni muhimu zaidi kuliko mkusanyiko unaopatikana hapa katika neno la Mungu lililoongozwa, kitabu cha Methali. Mungu anatupa kitabu hiki ili kutupa hekima kwa ajili ya maisha. Kwa kweli, aya ya kwanza hapa katika sura ya kwanza inatuambia kwamba hizi ni methali za Sulemani, mwana wa Daudi, mfalme wa Israeli. Mara nyingi nimefikiria jinsi ilivyokuwa ya kusikitisha kwamba Sulemani aliacha kutekeleza methali zake mwenyewe. Sasa aya hizi za mwanzo hapa zinatupa faida kadhaa zinazopatikana kutokana na kusoma mkusanyiko huu wa methali ulioongozwa. Kwanza, tunaambiwa hapa katika aya ya pili kwamba methali hizi zinatufanya tujue hekima. Hekima ya kibiblia ni nini? Sawa, hebu niweke kwa ufupi hivi. Hekima ni uwezo wa kufanya uamuzi sahihi kwa sababu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa kitabu hiki kitakusaidia kufanya hivyo. Pili, tunaambiwa hapa kwamba methali zitatusaidia kujua mafunzo. Neno la Kiebrania hapa kwa mafunzo, musa, linabeba wazo la maelekezo au nidhamu ya mzazi inakufanya uwe na hekima. Na hebu nikuambie, wakati wazazi wangu waliponidhibiti, nilipata hekima kidogo kutokana na hilo. Neno hili linahusu kufundishwa sio tu kwa nidhamu binafsi, bali pia kwa kuangalia wengine wanaofanya makosa, na hilo ni kweli. Nakumbuka nikiamini kwamba unaweza kuruka kutoka upande wa nyuma wa paa la gereji yetu takriban mita 3 hadi kwenye uwanja wa nyasi bila kuumia, ikiwa unashikilia mwavuli wazi mkononi. Sasa sikuwa na uhakika kabisa na nadharia yangu, kwa hivyo nilimshawishi kaka yangu wa miaka 8 kwamba ingewezekana, na vizuri, alikubali kwa furaha. Na mara tu aliporuka, mwavuli ule uligeuka ndani nje na akaanguka chini. Vizuri, nilijifunza kitu kutoka kwa uzoefu wake. Sasa kuna faida ya tatu ya mithali za Sulemani, na inapatikana hapa katika mstari wa pili. Itakusaidia uelewa maneno ya ufahamu. Sasa hii ndiyo tunaita utambuzi. Utambuzi ni uwezo wa kutofautisha kati ya mema na mabaya, sahihi na makosa. Na sasa Sulemani anaongeza faida ya 4 hapa katika mstari wa 3. Tunapokea maelekezo katika kushughulika kwa busara. Anasema hapa kwamba kushughulika kwa busara na wengine kutatambulika kwa haki, uadilifu na usawa. Wacha nikupe faida ya 5, iko hapa katika mstari wa 4. Kutoa busara kwa rahisi. Neno la busara hapa linaweza kutafsiriwa kama ujanja, na ni katika maana ya kufikiri kwa kina. Mtu rahisi au mtu asiye na uzoefu ambaye mithali inazungumzia hawana uzoefu ni watu wanaoaminika kirahisi. Kwa maneno mengine, mithali inaweza kumchukua mtu anayeaminika kirahisi asiye na uzoefu na kumpa uwezo wa kufikiri kwa kina. Sasa kuna faida ya 6 kwa wote wanaojifunza na kutekeleza mithali. Mstari wa 4 unatueleza kwamba wanatoa maarifa na busara kwa vijana. Labda unafikiria hiyo itanitoa nje kwa sababu mimi si kijana tena. Naam, neno hili kwa ajili ya vijana linatumika katika Agano la Kale kwa mtoto mchanga. Katika Kutoka sura ya 2 linatumika kwa kijana wa miaka 17 katika Mwanzo 37, na linatumika kwa mtu wa umri wa kati katika Mwanzo 41. Kwa hivyo neno hili linaonekana kumrejelea mtu aliye kwenye kizingiti cha kukomaa kidogo zaidi, na hilo
linaweza kumwelezea kila mmoja wetu. Unaona, hatukui tu kwa umri, tunapaswa kukua katika Bwana. Sasa kuna faida moja zaidi ya mithali iliyotolewa kwetu hapa katika mstari wa 6. Zitatusaidia kuelewa maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Hii inahusu kuelewa ugumu wa maisha, jinsi ya kupita katika mtandao wa mafumbo na changamoto za maisha. Kwa hivyo wacha nirejee haraka. Kusoma kitabu hiki kilichoongozwa na Roho kutatupa hekima, maarifa, utambuzi, maelekezo, ujuzi wa kufikiri kwa kina na ufahamu. Kwa hivyo swali sio, unajua kwa nini tunapaswa kuchukua safari ya hekima kupitia kitabu cha Mithali? Hapana, swali halisi ni vipi duniani tunaweza kumudu kutofanya hivyo? Sasa, kwa hayo tunafika kwenye mstari wa 7 na hii ndiyo funguo ya kitabu chote. Solomoni anaandika, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa maarifa. Wapumbavu hudharau hekima na maelekezo. Kwa hivyo maarifa, hekima na maelekezo ni visawe katika kitabu hiki. Sasa Solomoni anasema kwamba kutafuta hekima huanza na kumcha Bwana, ambayo inamaanisha kumheshimu Bwana. Kumcha Bwana si jambo la kuogofya. Kwa kweli ni msingi wa kujenga maisha yako. Na hebu nikuambie, msingi wa hekima ni kweli kumheshimu Mungu, uheshimu neno lake. Na kama mithali nyingi, mstari wa 7 unaweka aina ya tofauti hapa. Hii ni kati ya mtu anayemheshimu Bwana na mtu anayemkataa Bwana, na nataka uone kwamba Solomoni alisema hapa, wapumbavu hudharau hekima na maelekezo. Ndiyo, hayo ni maneno makali. Anamuita mtu anayemkataa Mungu mpumbavu. Hachomoi ngumi zozote hapa. Sasa unahitaji kuelewa kwamba katika Biblia, kitabu cha Mithali, mpumbavu si mtu aliyefeli kemia au ambaye hakumaliza chekechea. Hapana, mpumbavu katika Biblia ni mtu asiyeamini Mungu, anayepuuza neno la Mungu. Kwa maneno mengine, mpumbavu hataki kufuata ushauri wa Mungu. Sasa, kwa orodha hii nzuri ya faida, Sulemani anaanza kutoa maelekezo ya vitendo kwa mwanawe. Mstari wa 10, mwanangu, kama wenye dhambi wakikushawishi, usikubali. Kweli sote ni wenye dhambi. Unahitaji kuelewa kwamba maandiko ya Kiebrania yanaonyesha watu hawa ni wale wanaotaka kutenda dhambi, wanapenda kutenda dhambi, wanaishi kutenda dhambi. Kwa hivyo Sulemani anampa mwanawe Rehoboamu na sisi pia kwa njia mbili za kujibu mwaliko wa wenye dhambi kama hao kujiunga nao. Na jibu la kwanza hapa ni la maneno. Mstari wa 10, usikubali. Kweli hiyo inamaanisha sema tu hapana. Jibu la pili ni la kimwili. Mstari wa 15, usitembee katika njia yao. Zuia mguu wako kutoka kwenye njia zao. Tazama, wataharibu tu maisha yao. Usijiunge na njia hiyo. Usijiunge na kuharibu maisha yako. Je, si jambo la kuvutia kwamba mwanzoni kabisa mwa ushauri wake Sulemani anamwambia mwanawe kuepuka watu wabaya? Unajua, ni jambo moja kuwa na marafiki ambao si waumini na tunataka kuwa marafiki wa wasioamini. Tunataka kuwashinda kwa Kristo. Lakini ni jambo lingine kuwafanya wasioamini kuwa marafiki wako wa karibu zaidi, kwa sababu kwa kufanya hivyo unawapa ruhusa ya kuathiri maisha yako. Na hekima ya kweli huchagua marafiki wa karibu kwa uangalifu. Watu wa ulimwengu wanatamani hekima ili kufanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa sababu sahihi, lakini wanaenda tu kwenye chanzo kibaya. Tusiige mfano wao. Wagiriki, ukisafiri nyuma kwa wakati, waliamini kwamba hekima ilitokana na mungu wao Zeus. Kwa kweli waliamini Zeus alimuzaa binti yake mwenyewe Athena kutoka kwenye ufunguzi wa ajabu kichwani mwake. Na kwa kuwa Athena alitoka kichwani au akilini mwa Zeus, alijulikana kama mungu wa kike wa hekima. Kulingana na hadithi, alionyeshwa na bundi mtakatifu, na hiyo kwa njia ilizua ushirikina ambao unaendelea hadi leo, kwamba bundi ni ndege mwenye hekima. Watu bado huzungumza leo kuhusu mtu kuwa na hekima zaidi kuliko bundi.
Kweli tunajua kwamba hekima ya kweli haitokani na mungu wa kike au ndege. Inatoka kwa Mungu. Kwa kweli, katika aya ya mwisho ya kitabu cha Warumi katika Agano Jipya, Paulo anatueleza kwamba Mungu ndiye Mungu pekee mwenye hekima. Yakobo anaandika katika barua yake, kama yeyote kati yenu anakosa hekima, na amuombe Mungu, naye atapewa. Yakobo sura ya kwanza aya ya 5. Kwa hiyo, kwa nini usimuombe Mungu hekima kwa ajili ya leo? Na tumuombe hekima tunapoanza safari yetu sasa kupitia kitabu cha Mithali. Mpaka wakati mwingine, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.